Maracuni, nini maracuni, nini, nini. Mama, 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 mi-am piscat cum acaburini. Kaka Chris, uai, kaka yako ni ndoto hizo mwanangu. Aisha fariki, unakuwa mwaza waza aje mwanangu. Hapana, hizo ni ndoto mwanangu. Achana na hayo mwanangu. Hapana kuwaza tena kumwaza. Hapana kuwa mnamfikiri tena. Deja Aisha fariki, na yake anakwisha. Hapana kubaki na mwaza waza. Unaona mwanangu? Tulia kabisa, usirudi kumwaza. Mbaya kuwakia kuna mwaza, alisha fariki, alisha kufa, na yake anakwisha pana kumwakia na mwaza waza mwanangu. Tulia, eh, sio hivyo, usirudie kumwaza mwanangu. Lala kwanza. Eh, tulia, pole, eh. Tulia. Usiogopi, sina nia mbaya na wewe. Kwaheri.